Watoto walikuwa wazima jana, hawakukuwa na shida yoyote. Usiku wakati tulifunga kazi, msichana akatangulia kufunga kazi akaenda kwa nyumba. Mimi nilikuwa bado nyuma kidogo, kukuja nikapata watoto wamelishwa, wamekula. Ni uchungu wa mzazi kuwapoteza wanao wawili wenye umri mdogo. Sio kutokana na ugonjwa, kwani waliingia kitandani wakiwa wazima, lakini wasiweze kuona siku nyingine. Chifu wa kata ya Matisi Janet Wekesa amewahakikishia wakazi kuwa serikali inaendeleza uchunguzi wa kina kando na kufanya upasuaji wa miili hiyo ili kubaini kilichosababisha vifo vya watoto hao. Brandon Shingili ambaye ni mvulana ako na miaka 2 na nusu. Mwingine anaitwa Penina Neumbe, msichana ako na miezi 9. Wakazi wanasubiri ripoti ya upasuaji itakayosaidia katika uchunguzi na hatua zozote zitakazochukuliwa kuambatana na kisa hicho. When you can find infant dying the same time, this is a unique case. Kwa sasa wakazi wa mtaa wa mabanda wa Kipsongo viungani mwa mji wa Kitale wanaitaka idara ya polisi kufanya hima kuanzisha uchunguzi ili kubaini chanzo cha kifo cha watoto hao. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.